Mimi vile mnajua, mimi vile mnajua, mimi ndio deputy party leader wa ODM. So mnajua mimi ndio namba tu kwa baba. Tuna kwa ODM. Na sasa ODM imeingia Azimio. Mnasikia? Na vyama vingine kama Jubilee pia inaingia hapa. Na vile mnajua wakati huu watu wengine wanasema ati baba ni project. Nyinyi mnaona baba anaweza kuwa project? Na hii miaka yote amesimama alikuwa project ya nani? Na wakati huo alikuwa anashinda wanamuibia. Mimi nataka niseme rais wa inji hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia yeye ni mwananchi kama sisi. Ana constitutional right yake ya kuamua nani atapigia kura. Na saa hii ameamua kama mwananchi wa Kenya atapigia Raila Amolo Odinga. Na sisi tumesema asandi Mheshimiwa rais kuunga Raila mkono kupata kura ya 2022. Na wengine wanasema ati mimi nimeleta huyu baraza kuchukua kama governor, ati yeye ni mtoto wa dadangu. Baraza kuja hapa uone mimi nafanana na wewe, mimi nafanana na huyu. Hii ndio siku yangu ya pili kuwa karibu na governor na baraza. Kama baraza angekuwa mdodo wa dada yangu, ningekuwa nimemwona mara pili kwa maisha yangu. Muache porojo. Kama nyinyi mmeokopa kura, shauri yenu. Mimi sina haja na kura ya kaunti sasa hivi. Mimi naenda Nairobi kufanya siasa yangu. Mnasikia? Nyinyi wenyewe wananchi muamue nani mtapigia kura. Na tuna viongozi wengi ambao wamesimama. So nasikia mtu mmoja anatapatapa akitembea kila mahali ati Oparanya ameleta mtoto wa dada yake. Ashindwe. Rizwa. Rizwa. Jana tulikuwa na watu wengine wanasema ati Oparanya anaenda Kenya kwanza. Mnasikia hiyo? Mimi ni mtu wa kwenda kwa Kenya kwanza. Na mimi kuanzia mwaka wa 2005 tukiunda ODM. Na nimekuwa hapo ODM kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi. Tumekuwa pamoja kuunda Azimio. Sasa nitoke niende wapi? Na ninafuata nini? Hiyo ni ufumi ambayo nataka nikanushe sahihi. Mimi am in ODM to stay. And am in Azimio to stay. Unasikia hiyo? Tutaendelea hivyo.